Let me tell you,
Oh,
Mega anaitwa Kileo Fas Malala. Huyu ndiye anaenda kuwa gavana wa Kakamega na nimeanza kutafuta urafiki na yeye mapema. Ndiye akikuwa gavana tukitafuta vijana yetu kazi, anafungua mlango wanaingia. Unajua mimi ni mtu ya kunyenyekea. Nilikuwa nimepanga leo nivae suti ya black na tai ya yellow. Lakini kuamuka nikapata mama amepanga kuvaa hii, sijui kama niko smart ama siko smart. Niko chonjo. Niko sawa. Kwanza kabisa mimi naomba msamaha, hiyo barabara ya kutoka Temba Temba kuja mpaka hapa Chekwami
nimeona kidogo hiyo barabara ni mbaya na tunaenda kuitengeneza kwa chini ya siku 21. Jambo ya pili, hiyo shule ya St. Joseph's ile ya Miruri ile ya primary, mimi naenda kujenga hapo korofa mrembo kuliko ile na sanda kwa chini kwa kama ukipiga. Alafu tumeche hii shule ya Chepkwabi Secondary School, juzi tumenunua shamba hapo, tunataka pia tulete hapo architect achora hiyo shule mzuri, tujenge kuwe shule ya kisasa mzuri, lakini endelee kuwa scholar. Tusijenge mzuri hafi kuwe boarding wapandisha fees. Sisi baki tumejumura maenda. Na vile mumeona sisi tukitembea, mimi nimetafuta marafiki, na rafiki ambaye mimi nimepata wakutembea na yeye ili akuwe rais wa nchi ya Kenya, anaitwa William Ruto. Nyinyi mnataka mimi na Cleopas Malala huyu tutembee na William Ruto ama tutembee na mtu mtendawili? Tutembee na nani? Tutembee na nani? Kumbe nyinyi ni wadi ya Boto mam? Nyinyi ni wadi ya Hasola? Niona wadi ya Hasola hapo kwa mkono kwa mkono. Unajua huyu Hasola sasa ameshikana na Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Kuna wale ambao walikuwa wanasema ati Moses Wetangula ndio kiongozi wa Wabukusu. Moses Wetangula ni kiongozi wa Kenya. Kiongozi wa Wabukusu hapa Bungoma anaitwa Dismus Baraza na jingine hapo. Nini mnakubali mimi nikuwe kiongozi ya Wabukusu na watu ya Bungoma? Niwane wala asema mimi ndio nikuwe msemaji wa Wabukusu na Wabukusu. Mimi kama kiongozi wenu nasema muungano ambao utaunda serikali mapema asubuhi ni muungano wa Kenya Kwanza ambao uko na William Ruto, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Ule muungano mwingine wa kusimia asubuhi saa moja watakuwa wamezimia, Raila atakuwa rejea ukwata huko Bondo kwa nyumbani. Bali utaramakata waina, utaramakata waina. Kirijanga kijehunyoro. Kirijanga kijehunyoro. Ya mwisho, mimi nikiwa mjumbe yenu nataka munditafutie MCA wa hapa Kibingei ambaye ako kwa chama yangu. Tumeelewana? Baka ule ambaye ako kwa chama yangu, si ndio? Ule MCA wenu ule Agri Mulongo, munataka atembee na mimi ama atembee na mtu ya vitendawili? Kama atembee na mimi aende nyumbani asiende nyumbani? Nione wale wanasema Mulongo aende nyumbani, Mulongo aende nyumbani, Mulongo aende nyumbani, Mulongo aende nyumbani. Huyo bwana Agri Mulongo, umesikia watu wako Chepkwabi wakisema kwamba utembee na mimi, ukitembea na units wa mara wewe pia box. Pia box. Tunajua wale hapa Chepkwabi kuna maji. Yuko maji ya mfereji. Bado mnaenda maji ukule mtoni. Munajua yule ambaye alikuwa waziri wa maji? Alikuwa anaitwa Eugene Wamalwa. Ndio? Hakuleta maji huku. Huku hakuna maji. Sasa ule waziri ambaye ako na sura kama ya mama mjamzito. Huyo waziri ndiye ameunda chama kingine ati chama inaitwa DAP. Mimi nataka nisimame hapa ndio raia wao niuri vizuri. Hapa ni sawa? Bas, unajua kama kama kile mtu anaonekana hapa, anaonekana hapa, anaonekana hapa, anaonekana hapa. Huyo waziri anaitwa Eugene Wamalwa, ameunda chama inaitwa DAP. Na ile chama ambaye ameunda ya DAP ndio nimesikia ati MCA wenu anataka atafikie kura hapa. Mimi nawaomba kwa heshima kubwa watu wa Kibingei, watu wa Chepkwabi, kama MCA wenu hata kuja atembee na mimi, mimi nataka MCA ambaye nikienda kutafuta maendeleo tunakuwa watu wa imani moja. Unaona, umayeona father wa kanisa ya Katoliki akikuwa na bishop ya pende?
Umayona. Sasa ile father anasema Yesu akachukua mkate, akasema kuleni huu mkate kwa kunikumbuka. Na picha kwa bendera na mkamaza kwa kurba za saba, kurba za saba, kurba za saba na kanisa inaharibika. Kwa hivyo lazima mnipatie MCA ambaye ni wa imani yangu, ambaye ako kwa Kenya kwanza. Na ule mheshimiwa Agri Mulongo kama atakuwa kwa chama ya DAP asubuhi na mapema siku ya 39 mwezi huu anakuwa kwa wapi? Anakuwa kwa wapi? Nione wewe unasema atakuwa nyumbani, atakuwa nyumbani, atakuwa nyumbani, atakuwa nyumbani, atakuwa nyumbani. Hapa niko na viongozi wengi, hata Osianjo ataongea, lakini kabla wao waongee nataka senator wa Kakamega ambaye ndio governor wa Kakamega anakuja awasalimie kwanza. 1 2 Ah, watu wa Kimilili Mudende. Hebu tuone salamu kwa wewe Bwana Yesu asifiwe. Leo sisi tumekuja hapa kuwatembelea, na mimi na mheshimiwa Dismus tumekubaliana ya kwamba mkoa wa Magharibi na jamii ya Waluya ni lazima tuikomboe, na wale watu watakomboa jamii ya Waluya ni sisi vijana ambao tuko katika uongozi. Na sisi tumekubaliana ya kwamba kila jamii inajipanga. Ukienda kule kwa Wakalenjin utapata mheshimiwa William Ruto ndio anatawala Wakalenjin. Akisema Wakalenjin waruke juu, wanaruka juu, hawaulizi maswali. Ukienda kule kwa Wakamba unapata Kalonzo ndio anatawala wale watu. Tukienda kule Kalonzo akisema Wakamba walale chini, wanalala chini haraka. Tukienda kwa Wakuyu mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio anawatawala. Tukienda kwa Wajaluo, Raila akiambia Wajaluo wake kwa Victoria wanaluka nani kwanza, ndio watauliza maswali baadaye. Hata hapa kwa jamii ya Waluya ni lazima tuwe na kiongozi mmoja ambaye akiongea tunafuata yeye, si ndio? Sisi tuko na viongozi wetu, mheshimiwa Musalia Mudavadi na mheshimiwa Wetangula. Hao ndio viongozi wa jamii ya Waluya. Wangapi wanaunga mkono hao? Na mheshimiwa Musalia na mheshimiwa Wetangula wamepeana mwongozo. Wamesema sisi tumekuwa tukipigia Raila Odinga kura miaka mingi, kila wakati tunampigia anasema imeibiwa. 2007 sisi tulipigia Raila kura akasema imeibiwa. 2013 tulipigia Raila kura akasema imeibiwa. 2017 tumeipigia Raila kura amesema imeibiwa. Sasa 2022 tena tunataka tupigie yeye kweli? Sisi tulienda tukakaa na Raila, na nataka kuambia pili, tulienda tukakaa na Raila tukakubaliana, tukamwambia Raila, sisi kama jamii ya Waluya tumekuunga mkono miaka mingi. Raila tukamwambia sasa wewe 2022 wewe sasa unga mkono Muluya pia kuwe rais. Raila wakati tunamuomba kura mpya anajifanya melala, asikii mambo yetu. Akasema haezi support Muluya atipaka tupigie kura tena. Sisi tukasema rafiki kama huyo ni rafiki bure. Ndiposa mheshimiwa Musalia, mheshimiwa Wetangula wameamua kushikana na mheshimiwa William Samoei Ruto. Nyinyi watu wa Western Region mumekubali muungano wa William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Hebu tuone wangapi wamekubali hiyo. Na ile kitu ambayo inanishangaza katika serikali ya Raila, jana mumeona wametoa lineup ati Raila ndio president, ati deputy president wake ni Peter Kenneth kutoka Mount Kenya, ati chief minister wake ni Matiang'i. Sasa Muluya ako wapi kwa hiyo lineup? Lakini ukiona kwa lineup hii nyingine unaona mheshimiwa William Ruto hako hapo, mheshimiwa Musalia hako hapo, mheshimiwa Rigathi hako hapo, mheshimiwa Duale hako hapo, mheshimiwa Weta hako hapo. Sasa nyinyi Waluya mtapigia Kenya kwanza kura ama Azimio? Wangapi wa Kenya kwanza? Na mimi ninawaomba tafadhali msiangalie nyuma, na kila jamii inajipanga
tupige kura kutoka juu paka chini ya Kenya kwanza. Mtu yoyote ambaye anakuja kutugawanisha, Raila ametumia chama cha DAP kukuja kukata kura ya Waluya. Na hao watu ambao wanaunga Raila kura kutoka mkoa wa Magharibi, leo hii ningependa kuambia hao watu wote wasimame kura. Mheshimiwa Oparanya asimame kura. Mheshimiwa Eugene Wamalwa asimame kura. Mheshimiwa Atuoni asimame kura. Mheshimiwa Jirongo asimame kura. Lakini upande wetu ukiangalia Weta anasimama kura. Mheshimiwa Mudavadi anasimama kura. Mheshimiwa Malala anasimama kura. Mheshimiwa Dismus anasimama kura. Waluya oye! Waluya oye! Sasa nyinyi mtaamini wale viongozi wa kusimama kura ama wale mabroka wa kusimama kura? Mimi ningependa kuambia tafadhali, Mheshimiwa Eugene Wamalwa anatumika vibaya. Mimi sijaiona mwanaume ambaye asimami kura. Ati anaenda anangoja watu wanaunda serikali ndio anaenda kuombaomba. Sisi tungependa kumwambia kama Eugene Wamalwa ni mwanaume, akuja hata asimame kura ya human rep. Tujue yeye anaweza simama kura. Ama mimi naongea vibaya? Na sisi tumesema vile watu wamesimama nyuma ya viongozi wao. Mimi na Mheshimiwa Dismus tumesema tumejitolea kutembea Western Region yote. Tumetoka Kakamega kule Mumias East, tukaenda kule Huisero, tumeenda kule Matungu, tumemalizia hapa. Kesho tunaamukia kule Butere, twende Malava, tena turudi huku Bungoma. Tunataka kuhakikisha jamii ya Waluya wote wamepiga kura kwa Kenya kwanza. Nikisema Harambee mnasema Kenya kwanza. Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Harambee! Harambee! Kenya kwanza! Kazi ni kazi! Na mbona hiyo pesa mfukoni mnasema na sauti kubwa sana nyinyi? Na mimi nimesema vile nimesema, kila jamii inajipanga. Jamii ya Wakalenjin imepanga wa vijana wao wakina Murkomen na wakina Cheriot. Jamii ya Wakamba imepanga wakina Mtula Kilonzo Junior. Jamii ya Wajaluo imepanga wakina Senator Kajwang. Nyinyi jamii ya Waluya ni lazima muanze kukuza uongozi wa vijana, so that in 2037 wakati wale watu watasimamisha viongozi wao kusimama urais, pia nyinyi jamii ya Waluya mko na viongozi kama Cleophas na Dismus ambao watasimama urais wamenyane na wale majamaa. Sasa mimi ninaomba watu wa Kimilili, msijaribu kutupa mbao. Tarehe 9 mwezi wa 9, mtu yoyote ambaye anajaribu kupinga Dismus anapoteza wakati yake tu hapo. Nataka sisi wote tupigie Dismus Baraza kura, arudi kwa bunge ndio tuende tupige kizini. Wangapi wanaunga mkono Dismus Baraza? Na mimi nasikia atiko jamaa natoka hapa anataka kupinga huyu Dismus Baraza. Ati anaishi hapa karibu. Ati mimi nasikia huyo jamaa yeye wakati ule mtu anaitwa Waititu alienda kodi, huyo jamaa aliitiwa hongo ya shilingi 1050 ati arudi kazi ndio asaidie yule mtu anaitwa Waititu. Sasa huyo jamaa ambaye anachukua hongo ya 50,000 anaweza kutoa bidii maswali? Sisi tungependa shetani afanye nini? Na mimi naomba watu wangu wa Bungoma, sisi kwa mrengo wa Kenya kwanza, we are campaigning for our candidates. Mimi ningependa kuleta salamu za rafiki yenu, mheshimiwa wenu ambaye anaitwa Kenneth Lusaka, amenituma niwasalimie. Umepokea salamu za Lusaka? Wangapi wamepokea salamu za Lusaka? Sisi tunaomba tafadhali, kama Kenya kwanza ikifika tarehe 9, mpigie Kenneth Lusaka kura kwa tikiti ya Kenya kwanza. Na ako hapa na kiongozi wake
amekuja kuongea, ambaye ametumwa, si ndio? Na mimi na Dismus tumesema leo kwa sababu tumepoteza wakati wenu na masaa inaenda, kila mtu paka tena kiwani na kanusu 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 kanusu, pia nyinyi mkule nyama kama watu wengine. Mimi nimekubali kwamba mimi na mheshimiwa Dismus tutembee Western Region, tuweke walio wote chini ya Kenya Kwanza. Nikisema harambe Kenya Kwanza, harambe Kenya Kwanza. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Haya, mpokee salamu za Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi anawasalimia. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Bas, hapa tuko na marafiki wetu kidogo. Nataka niwapatie dakika moja moja. Wale wa kutafuta MCA, kwanza na wewe Oshanji, panda hapa Oshanji. Haya. Harambe! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Asandi. Ezebana ngabwe Oshanji etu hadi. Omuzo rugo shangye chuta kosi anganjo. Esese ndimu Kenya kwa. So mani nema ni bottom up. Bottom up wama zendize. Zendini angye mutoke elizi. Na mana wana bottom up na nuko nufa yaguma bottom up. Tare tisa kumwezi kwa muna ane. Chomi nezoli Oshanji Edu Adinyo ongezi. Asante. Aya, asante. Nani mungine MCA wa kutaki bingei hapa? Aya ndio hiyo. Harambe! Kenya Kwanza. Unasema jina yako na chama yenye huko ndani. Mimi naitwa Max Temba na aspire MCA Kibingei Ward. Kenya Kwanza ndio form. Bottom up tuanzie hapo chini. Asante sana. Iko na mwingine hapa, panda panda juu hapa. Rando! Rando! Sasa mimi jina naitwa Kelvin Wanambizi. Naona mulipika kura kwa usawa, sawa sawa. Na nyinyi ndio mnachagua, nyinyi ndio boss. Sasa inatakana muheshimiwe, sawa? Sasa kura zenye zinakuja ninamuomba mpige kura kwa heshima, alafu mnichague, sawa? Tunaomba kwa heshima, si kwa lazima. Asante, mbarikiwe. Haya, asante. Mwingine yakupanda kwa kura hapa ya Kibingei, nani? Mulembe. Mriyeni. Manuel Wange zikukumu nyefu kwa make time mu UDA MCA mulongo mwige Lugando. Uyo mwenye mwenye haya hiko mwige ndio huyo. Harambe! Kenya Kwanza! Yeseba li ufres wata chama nwe uyo le Bungoma County. Sesine mile marabu eshimi wa Dismus. Sasa ndio ukule namba ya UDA. Sawa sawa. Watu wengi ni gani mlaombe kura? Dale, let's go. Asante sana. Na ndio mtu mwingine, MCM mwingine ndio huyo. Basi ndio huyo. Harambe! Harambe! Yanya kwanza. Mimi niko mlima wa Elgon, pano Elibwayo, niko kwa UDA kwa Kenya. Huyo hapo Mount Elgon. Basi nataka wale wa Kibingei hapa. Basi wewe pande juu. Yesu asifiwe. Kama unaniona tusalimiane hewani jameni. Bas. Sasa banda ngabari Samson sikangiwa nyonyi. Mtoto wa askofu James wa nyonyi. Bale be home imeno mwana wa askofu, moyo wangu ni muanga. Mimi nitafanya kazi na Dismus, nitafanya kazi na Cleo Malala, au wakikuwa wana kampeni huku na mimi nawashikia huku. Ama namna gani? Mimi nimesimama na chama ya United Democratic Alliance UDA. Siku ya nomination tafadhali mjitokeze, mpitishe mtoto wa askofu na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Ama namna gani? Biblia inasema walipotaka kumwaga mafuta kwa kichwa cha Haruni iliteremuka kwa ndevu hadi kwa wayo. Mwana wa askofu Zarine Munwanwa. Asante sana, Mungu awabariki. Ah, gani mwingine iko hapa ndio British Arabu mlia town hapo. Haya, watu wa
Mwache Mkwami oye. Mkwami Mlembe. Mlembe swa. Mwalimoyo. Mwache angale wake ni wangale. Hidi mazina hali. Nende kilefu wa Zimbarara. Asanti. Taka nisipetuni asanti. Tumekuja tumechelewa. Lakini vijana wetu ambao tumetumwa watuwakilishe ni hawa. Sini kweli? Hawa ndio future ya Western usiku zinazoku. 2022 hii, tunaomba tafadhali. Uchague William Ruto kama rais, uchague Lusaka kama governor, uchague kijana yetu mdogo, ambaye anafanya kazi mingi na shinda wanaume eluta, anaitwa Mheshimiwa Didima. Dario, na vile vile muweze kumuombea, azidi kutafutia wengine. Na hapa pia kijana mzuri, ambaye atafanya na yeye kazi. Watu ya Chemukwami oye! Watu ya Chemukwami oye! Hapa kura ni ya Didimas. Huyu ambaye hapa hapa. Huyu kijana mdogo. Huyu ama huyu. Huyu. Haya nione kura ya Didimas. Nione kura ya Didimas. Nione kura ya Didimas. Watu ya Didimas. Ni watu ama nisio watu. Sawa. Kutiki omu anawefo ino Didimas. Kari kariyo. Haya. Sisi kule tangu tumemushikilia. Mimi ni mwanajeshi yake huko. Mambo huko sawa sawa. Vitu yote huko napiga Didimas, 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 Didimas. Hapa pia mufanya vile vile Didimas, Didimas baka mwisho. Mungu wabariki. Haya. Niko hapa na huyu principal Kiboi. Huyu anatafuta kiti ya deputy governor ya Lusaka. Wao ni hapa, hapa chini hapa. Kenya kwanza. Arambe. Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Pesa. Mimi naitwa Nicholas Kiboi. Uchambue. Abaki. Mheshimiwa Didimas na Mheshimiwa Malala, nataka kuwashukuru sana. Ile kazi ambayo mko mnafanya katika nchi ya Kenya, hasa Western Kenya. Haya, kwa ufupi tu, mimi nimetumwa na salamu na His Excellency Kenneth Lusaka Matelo. Amewasalamia, anasema ako na nyinyi, ngangari, mbamba ni mbamba. Lakini, mimi ningependa nyinyi, wanachemukwami nyumbani kwetu, muone huyu Mheshimiwa Didimas Baraza. Saito. Future yake, iko juu, juu, juu. Akiungana na Mheshimiwa Malala, hawa ni watu ambao watagomboa wa Kenya, asawa kutoka Western Province. Mwisho, mimi ningependa kuwa shingo ya Mheshimiwa Lusaka. Ya akiwa nini? Akiwa kichwa. Kwangu ni Cheptais, Mount Elgon, ndio penye mimi nilizaliwa, lakini nyumbani pia ni wapi? Hapa. Tafadhali ikifika 39 mwezi wa 8 2022, muhakikishe kwamba Mheshimiwa Didimas anapata kura zote.